Tunaposema moja ya tatizo katika taifa letu udini, tusiache kusema ukweli. Udini Tanzania uko. Tunaweza tukadanganyana tu pembeni kwamba unajua hakuna udini, tunazungumzia haki, sio mambo ya udini. Sio kweli, uongo. Udini uko tena kwa kiwango kikubwa. Takupeni mfano. Kenya Wakristo ni wengi kuliko Waislamu Kenya. Lakini turudi Tanzania. Sensa ya kwanza ya mwaka 1967 Waislamu walionekana kwenye sensa hiyo wako zaidi ya 60%. Mwalimu Nyerere baada ya sensa hiyo akaondoa swali la dini, kwamba msiulizane kwamba dini gani, kwa maana dini haitusaidii kitu. Akaondoa lile swali, kukaa hakuna swali la dini mpaka leo. Tafsiri, kama tunachukua sensa ya kwanza iliyokuwa na swali la dini, inaonesha Waislamu walikuwa wengi kwa zaidi ya 60%. Enzi hizo. Sasa tujiulize katika maswali ya kawaida. Kama South Africa Waislamu ni wachache, Uganda Waislamu ni wachache, Kenya Waislamu ni wachache, kote hizi nchi nimestaja kuna mahakama ya kadhi. Njoo Tanzania, kwa nini serikali ilipotaka kuwapa mahakama ya kadhi mwaka 2005 walipoweka kwenye ilani yao ya uchaguzi kwamba watawapa Waislamu mahakama ya kadhi, wakamtuma Bernard Membe alipokuwa waziri wa mambo ya nje aende akafanye tafiti, aangalie je, mahakama ya kadhi ina madhara gani. Membe akaja bungeni akasema mahakama ya kadhi haina madhara yoyote. Kardinali Pengo akasema na mimi naunga mkono, haina madhara yoyote. Ndipo alipotokea Gwajima akamtukana Pengo, amekula maharage ya Mbeya, amechanganyikiwa, amekuwa mwehu, akamtukana matusi Pengo. Na teki ikaunga mkono kukataliwa mahakama ya kadhi, na serikali ikawasikiliza. Tumenyimwa mahakama ya kadhi. Jambo la Waislamu, mnapozungumzia haki, ni haki ya namna gani? Kwani Waislamu hawana haki ya kufaidi matunda ya taifa lao ambalo wamelipigania? Wametafuta uhuru wa taifa hili, hawana haki hiyo. Wenye haki hiyo ni Wakatoliki.